unaenda pale barini unapata kuna mtu amejenga hoteli ya 20 billion. Naam. Alafu katika wakati wanatengeneza kama ni barabara. Naam. Barabara zote zinaelekea katika hizo projects kubwa. Ehe. Yule mtu ambaye kwa mashinani kule. Naam. Kwa picha kwake hata wakati wa mvua inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida. Alafu unapata hizo serikali inachukua allocation. Ehe. Kama ni pesa za barabara, kama ni za road network. Ehe. Wanachukua anapeleka kule ambao kuna mainvestor. Ehe. Sasa unashangaa katika yule mtu akona 20 million. Aha. Alafu tena unachukua pesa zingine unallocate kwake. Naam. Alafu unapata huyu mwananchi wa kawaida anafanya biashara yake shilingi 500 bado analipa ushuru. Ehe. Ile ushuru badala imwangalie yeye inaenda kuangalia investor mwenye investor mwenyewe. Yes. Wewe unapenda kisu kimoja.